China, maybe that's a betting money. I will bet me in China. I'm going to go to the house. Si wange ala wewe okay na mada wewe hisi na ubaya huyu ni demu wangu hata hii nywele amechupa mimi ndo nilitumia pesa wewe naona sasa nini sasa nabishana nini hii message hata nilitumia jana namwambia ma message tena nikuonyesha picha zake kwani uko na ngapi sasa mimi nimepitiwa kaeli na yeye hata yeye na kuna ngoja sasa unajua unaweza kuwa unatuchogesha tunazungumana hapa juu ya msichana nazuende Aya sasa by the way ni nani kwa? Unajua mimi hata siwajui. Pani beti sasa unijui ama? Siwaambie huyu mimi ni nani. Beti huyu ni nani? Ni demu hapa mlikuwa mtakatifu. Ni demu yangu. For 5 years. Miaka mbili umenicheza. Mimi namtumianga pesa huyu mzee kwanza anapenda pesa. Ni mrembo lakini anaomba kama kilema huyu. Sasa ah Apo bosa sijui utasaidia. Sasa ni asiachague mwenye anataka bali. Beti sasa chagua unataka nani kati ya sisi wawili. Mimi nilikuwa serious. Wewe uliniambia uko serious. Ukaniambia una. Boss. Sasa nakukuta na msee hapa. Unasikia venye. Hata tupigane sasa. Mwanzo ni hadi sina nguvu ya kupigana. Mimi kitu yenye iko nime give up. Bosa beti. Sasa ngoja mimi sasa mimi unajua kama umefanya hata mwingine. Kama amenidanganya hiyo miaka yote. Maisha tu tukiendelea naye pia ananidanganya. Acha tuendelee kukudanganya. Mimi sio nitakaa na yeye. Juu sasa sahi ya. Sasa uchukue mtu, uchague mtu wewe. Mmoja hapa mkae na yeye. Mimi sasa hii hatuwezi pigana juu ya mwanamke. Mimi ile kitu iko nime give up. Bro safi tu beti. Bado unaitwa nani? Mimi sina shida. Mimi naitwa Mose. But juu hiyo story. Najua Mose. Wewe ni mpana. Kama ni mtu mwingine unajua kungeanza kupigana. Ngianza kupigana hapa. Mimi nime give up. Ah mimi hata mimi siwezi endelea hapa. Siwezi endelea. Unaona hata venye amenyamaza kama mjinga. Anajibanya ni kama hata hakuna kitu kinaendelea. Asante, asante sana. Hata kama hiyo ndio maisha sasa utakaa hivyo sasa. Kama kuna kitu gani unaweza sema? Can you say anything sasa? Na kutumia kila kitu kuniambia eti Denu nitumie na nataka kuenda salon nitumie. Niambia sivyo Danu na kucha zangu na kutumia. Huyo mwingine pia anasema anakutumia. Kuna jamaa tumekuja na yeye pia anakutumia. Maisha uko na wengine ndio maana hata ushughuliki. Hata tukiwaje sisi wote bado utakaa na wale. Hiyo kora acha mkia. Wakini angalie kwa mimi hata nataka kupiga ni kukumbuka ile pesa. Ah, ni ngoja twende. Ni ngoja. Thank you.